Sasa ikafika siku ya Valentine. Mimi hata hiyo time nishamaliza high school, unasema nini bro? Ikafika time ya Valentine. Nikachukua simu ya buda, nikatext ule dem. Kumbe message haikuendea dem, iliendea rafiki ya budanga. Akapigia budangu simu. Ulikuwa umeandika nini? Ndio akapigia budangu simu. Ati hello mzee Richard. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwani ni nini naendelea? Budangu akamuuliza, Oyengo, kwani unasema nini? Oyengo akamwambia, Jojo Oyengo akamwambia, zile vitu umeniandikia hapa ndio siamini. Ati kuhusu meeting yetu ya kesho ya wazee wa railway, hapana. Ati I wish I could hold you tight. Squeeze you in my arms all night long. Ni kusqueeze gani mzee mwenzangu unataka kunisqueeze? Akanambia vipi? Nilikuwa na jana hapa juzi na bag nini na nini. Tukapiga story tu kama miujiza. So kuna room yao ambao wako nayo ya McClant iko pale Ngara pale chini. Sijui kama bado iko. Akaniambia unaweza kuwa baada ya shughuli watu wamemaliza unalala hapa. Niambia sawa. Ni bora kuliko kulala nje. Kwa sababu ilipata nishalalaga nje kwa street hapo karibu siku kadhaa. Nikamwambia mimi hata naendelea kuzoea. Naona nikizoea. Kuna pale Kencom kuna nyumba fulani hapo watu wanangoja magari. Hapo nishalala sana hapo kama siku 3-4. Na unajua nilikuwa naenda rehearsals daily. Unatoka Carnival narudi town kuhang. Labda nipate mtu hapo nimwambie bro hivi na hivi. Sijakula kitu ndugu yangu, una nini? Mtihani yake ya leo kuwa na yeye wakianza na pepa ya mnaenda kwanza na pepa gani? Naendeleaje bwana? Naendelea vizuri, nashukuru Mungu anasaidia. Tunasema Mungu anasaidia. Tukutafuta sana upatikane ndugu yangu. Bana, kuanzia 2015, 2018, si ndio? Nimekuwa na mishe. Nimekuwa hivyo ndio industry iko. Leo tunaweza kuwa tunapatana. Yaani leo tunaweza kuwa tuwezi patana, lakini nafikia hatua sasa tunaweza fanya kazi. You know we in this thing maisha yetu yote kabisa. Tuko kwa usanii maisha yetu yote. Liwe liwalo. Yani mpaka wanasema mpaka infinity. DJ Shiti anaitwa nani majina yake ya ID? Kwa majina anajulikana kama Steven Oduor Ndede. Oduor. Si Oduor ya Western ya Nyanza. Ni Oduor ya Western. Unajua tumepakana na Waluo, sisi Waluo tuko mpakani. Nyumbani ni Kakamega County. Mumias mahali kunajulikana kama Msanda. Kabisa. Na jina DJ Shiti litoka wapi? Jina DJ Shiti litoka kwa kipindi najulikana kama The Real Housewives of Kawangware. Ambapo ni Shitiani za Luya Delicacy. Sasa iliandikwa na bingwa moja anajulikana kama Abel Mtua. Abel Mtua ndiye nipatia hiyo jina. Amefanya research sana yule kijana. Hatari. Na ile ya Delicacy ni gani hii? Ni maragwe. Maharagwe. Hiyo ni maragwe. Kwa hivyo Shitiani ni maharagwe. Shitiani ni maharagwe. Kwa hivyo tuseme kwa Kiswahili nikisema DJ maharagwe ama vipi? Kwa Kiswahili unaipotezea utamu wake. Na kidogo nishapata watu ambao niangalia kama crush kwa sababu ya nguo za kuwazima 2-3 pale. Sasa Steven Ndede akazaliwa wapi? Steven Ndede alizaliwa mahali kunajulikana kama Shimanzi. Shimanzi iko Mombasa. Tukahama Shimanzi tukaenda National Housing. Changamwe. Hapo National Housing ndio tukakaa kidogo mpaka nikafika standard 7, hapo standard 6 nadhani. Na buda akapigwa transfer tukaenda
Las Vegas. Shule ya upili wakati nimemaliza pale Bondeni Primary nikaitwa shule kadhaa hapo. Sasa nilikuwa mimi kwa akili zangu nilikuwa nataka niende Afra kwa sababu brother zangu wawili walikuwa Afra. Lakini sister yangu mkubwa alikuwa anafanya kazi UG. Nilienda shule inaitwa St. Luke Seminary kwa Kampala. Kampala. Nikasomea huko. Wala tukamaliza nikarudi Nakuru. Kwa hiyo ulisoma hadi form 6? Nilisoma hadi form 4. Form 4. Soma hadi. Ukamaliza tena kutoka Kampala kisha ukarudi Kenya. Karudi Kenya. Baada ya hapo so tukamaliza, sikuenda college. Nikarudi nikaanza usanii rasmi sasa pale Nakuru Players Theatre. Maisha yalikuwa vipi? Baada ya kurudi pale Nakuru, kabla niingie Nakuru Players Theatre, mimi hakuna kazi sijafanya ngumu. Kazi ambayo sijafanya kwa maisha yangu ni uwizi tu. Lakini uwizi pia kwa njia moja ama nyingine, sisi ni vijana wa ghetto. Tushajipata tukifanya. Sisi ni kwa njia moja ama nyingine, lakini uwizi kazi zote mimi nimefanya. Nilifanya mjengo sana pale Nakuru. Hiyo mjengo ilifika wakati tulienda day 1 na rafiki yangu fulani anajulikana kama Otis. Day 1 tukapiga. Kazi ikaisha, tukaenda tushabeba mpaka magunia hapo Nakuru. Inda hapo Nakuru. Day 1 tulipewa kaekelewa 90 kgs. Ushona kifaranga ni kama inataka kuvunjika mguu. Nilienda trip moja ndugu yangu. 90 kgs ya nini? Ya simiti? Ya mahindi. Ya mahindi. Nilienda round moja. Kama vile kifaranga mguu yake kama imefungwa na uzi. Watu wanasema goi. Mtoto wa mama. Uza kazi. Otis na akawekelewa. Akapita mpaka gate, akavuka barabara. Sasa tukasikia tu watu wakisema gari imekata break, gari imekata. Tukaenda, lakini day 2 tulirudi kwa sababu hakuna otherwise. Na sisi ni watoto wa kiume. Tukarudi day 2 tukapiga. Tukatoka hapo vibarua pole tukajipata theater, Nakuru Players Theatre. Pale tukakuwa tunafanya outreach plays za set books. Na vitu tofauti nikajinacha. Unajua usanii kama uko nje ya Nairobi ama kama uko wherever huko, Nairobi ni university ya usanii. Mahali huko ni primary, high school. So ukikuja Nairobi, kuja kama umeiva, kwa sababu Nairobi kuna talented artists. Nairobi watu wana talent. Na percentage kubwa ya watu wanaweza fanya hii kitu ambao tunafanya sisi kama wasanii. Kwa hivyo jinache, by the time unafika Nairobi waubatishi. Nikajaribu kushuka gari ikiendanga. Haki nililamba chini. Lakini wewe ni mcheshi kweli. Nashukuru ndugu yangu. Pengine uligundua vipi unaweza ukachekesha watu? Ilianzia wapi? Kama vile nimekuambia, unajua mzazi wangu moja ni Mluo, moja ni Mluya. Mimi ni Mluya, mamangu ni Mluo. Sasa kuna anko yangu alikuwa ameoa kutoka kwa jamii ya Wakamba. Ambapo huyo shangazi yangu alikuwa lecturer hapa Nairobi University. Ni marehemu, alikuwa anatoka Sultana Mood. Alikuwa anajulikana kama Faustin Mudheu. Sasa tukiwa wadogo tulikuwa tunashangaa kwa nini anti zangu wengine wanaongea tu kama ni Kiluya tu vizuri, kama ni Kijaluo kizuri. Lakini huyu anti yangu mbona kama Kijaluo yake ni tofauti na hao wengine. Sasa nilikuwa namuimitate. Alikuwa anaongea Kijaluo ya Kikamba. Alikuwa anapenda mjomba wangu sana mpaka akajua Kiluo kabisa akaishika. Unajua ni mapenzi. Sasa mara nyingi nilikuwa nasikia akiongea na mimi na muimitate. Kuna kijana wake mkubwa ana jina kama ya ugavana wa hapa Machakos, ndugu yetu anaitwa Mutua.
Sasa kijana wake mkubwa alikuwa akinipata ni mangoto tu kwa wingi, alafu ananiambia hebu ongea kama Madhe. Yaani anakupiga lakini hebu ongea kama Madhe. Sasa alikuwa anaongea Kijaluo fulani kama Mkamba. Ni wachola. Na kianga ibendi ngegi matime le. Nipa nini nyolo waka na saka chele kwa mutizia no ke kanisa bo beti wi mesa hii. Nipa binge no wonde leto wange pesa la pesa. Wonde leto wange pesa la pesa akianga ija dolo nyowa. Như thế nào nghe đi mà ngó đồ cái kanyo. Ko chwa do như thế nào. Jaribu kusema nini? Nyinyi watoto ndawachapa. Ni ndonge nyolo induka nyolo sokoti no lakini no ndito. Ni ndonge mama nyolo ngoti no induka to nyonde ndutunga toka mbalambalani. Alikuwa anatupenda sana, muda mwingi alikuwa anatuchukua tukifunga shule tunaenda Sultanahmood. Tunakaa huko kwa sababu uncle wangu alikuwa station master hapo Sultanahmood. Uncle ambao amezaliwa na mama. Sasa nilikuwa namuimitate sana. For those of you who have been following us for a while, you know how I feel about growth and self-motivation. You always need to seize the opportunity and learn beyond your current capabilities. Even when you look at some of our previous guests at Inspire Kenya, whether we are talking about Njiru Mkombozi, the man who has built an entire city, or Dan, the guy who scored a D-, was employed, bought the business from the employer, and is now operating 7 businesses, you can tell they all built these businesses from scratch, and they are making a living from it, and they are incredibly driven individuals. And that's why when Wingo Digital Training offered to sponsor this episode, it was so easy to say yes to this partnership. Their online coaching programs offer a way to learn skills that will help you earn online while working from home, which is really valuable, especially given these times. You can either earn a full-time income or an extra income to complement your salary. You know guys, it always pays to invest in yourself, and Wingo's premium training offers you 4 incredible high quality courses, that is professional article writing, data entry, transcription plus captioning, and affiliate marketing and SEO training. Their courses are designed to fully equip you with the skills you need to consistently make money online, and they are tailor-made to fit the Kenyan market. And now, if you want to learn more about Wingo Digital Training and making money online, sign up to their free webinar training. The links are in the description. Please enroll and start your journey to successfully making money online. Bye. So from hapo nikakuwa na imitate watu, hata marehemu babangu Petro Nyabola huyo Muluya. Kidogo nilikuwa na muimitate vile anabonga nini, vile anasoma Bible. Hebu muimitate kidogo. Babu yangu alikuwa akiongea mara nyingi, akicheka alikuwa na kucheka ingine, unaonaga tunacheka kwa show, yeye alikuwa kucheka yake. Camera trick. Yani non-existence. Yo. Akicheka lazima kwa. Alafu anafanya ware. Nimesikia jana Mutavati amekuja. Ware. Sasa yeye alikuwa babu ya na nyanyangu walikuwa wamekaa muda. Unajua mkikaa muda mrefu huwa mnaanza kufuanana. Sasa nyanyangu nenda alikuwa anacheka. Hiyo vile wanacheka. Sasa watu wa family wao wanajua. Sasa babu yangu akisikia story labda ya mtu kitu kimefanyika, ati tumekuwa pale kwa pa. Na yeye ndio amekuja na group yake wote wakarushwa nje. Ware. Alafu nyanyangu na anasema, jamani. Hii ware inamaanisha nini? Ware ni kama kwa Kiluya ile kushangaa ile mama. Ware. Alafu anakohoa kidogo. Sasa
So through vitu kama hizo polepole tukaanza kujua kumbe, nikaanza si kujua lakini nilijiuliza mbona watu wanapenda kuniambia hebu ongea kama kukaa, ongea kama kuhu. Ukagundua kweli kuwa una talanta. Kisha ukaingia, umeniambia wapi? Nakuru Players Theatre. Ulikuwa unafanya nini kule? Nakuru Players Theatre nilijipata Nakuru Players Theatre. Kuna mahali tulikuwa tunakaa. Unajua mimi nina tatizo moja, mimi am a storyteller. Naweza piga story hapo usiponikatisha ndugu yangu, utajiletea. Sasa nilikuwa napigia watu story. Alafu wengi walikuwa nasema ati nimeongeza sukari. Historia iko hivi bana, umeongeza kitu. Haikukuwa hivi, kuna kitu umeongeza. Sasa with the time ndio watu wakaanza kuunderstand kumbe ni art. So hizi story tutakuwa kuna vile woga how do you call it in English, to embellish, kuiongezea sukari kidogo ikae tamu. So ndio nikakuwa nafanya, tulikuwa tuna act tu sana. But again nikakaa wakati tuko pale theater, kukakuja show fulani kwa TV ilikuwa inajulikana kama Churchill Live. Nikaangalia, then nikafanya research about, yani there's new thing ilikuwa imezaliwa ambayo ni stand up. Watu wakaniambia ndio kitu naweza fanya, hebu compile hizo stories. Kuna mtu anaitwa Mosha Gak ako pale Nakuru Players Theatre. Mosha Gak aliniambia hebu compile hizi stories unatupigia. Stories zangu yako ya budako ya nani, hebu compile and see how unaweza zipeleka kwa stage. But I had to understand the art of stand up. Stand up ni introduction first. Stand up ina consist of 3 bodies. In introduction where you introduce the story. Alafu body sasa ya katikati. Then punchline. Hiyo ndio stand up. So nika understand stand up ni nini, nikaanza kufanya research. Stand up ilizaliwa kitambo, lakini ilizaliwa Africa recently. Si kitu ya zamani ya Afrika. Tulikuwa tunaona stand up kitambo sana za kina anaitwaje? Za kina this my favorite artist was stand up comedy. Anaitwa nani huyu? Wapi? Wa Amerika. The likes of Kevin Hart. Wale wa kitambo. Wale wa kitambo. Nilikuwa na kina Eddie Griffin. But again their stories zilikuwa zirelate na zetu. Until ikazaliwa Afrika vizuri, wakina Basket Mouth wakaingia, tukaanza kuunderstand, so this is stand up. So hivi ndio stand up huwa inaenda. So tukacompile hizo stories na nini because to be a good comedian lazima ujichekelee your stories, vitu ambavyo umepitia. So ndio tukazileta pamoja. Ndio tulikuwa tunasema ile story, for example mahali kama Nakuru unapata in 2007 kitu mbaya ilifanyika. Lakini tukipiga story pale na ndugu yangu anajulikana kama Morris, tulikuwa tuna for information, kuna ndugu yangu anaandika hizo stand up sana. Ambao si msanii. Anajulikana kama Morris. Your blood brother. My blood. Namfuata, mimi ndo namfuata. Yeye ndiye amekuwa kichochea usanii wangu, nilikuwa nimesahau. Anajulikana anaitwa Morris. Morris ndiye alikuwa ananiwacha kwa manoma sana. Ni mpole sana, lakini most of the stuff that huwa anafanya huwa yeye ndio anaandika. Yeye ndio mwandishi. Morris na Godfrey. Godfrey ni our second born brother. So that's something watu wengi hawajawahi jua. Hao ndio waandishi ya vitu nyingi ambao wanadu. So unapata in 2007 kulikuwa na fujo Kenya, ilikuwa mbaya, lakini tulikam up na kitu hapo ya kucheka labda. Ile ilikuwa tunasema ndugu zetu wa Jaluo walibadilisha Kijaluo yao ikuwe ya Kikuyu ndio wasijulikane. Sema aterere waruka shiar ginyoyo manyorore. Nyasa shiar nyorudo ya muno. Wasema nini? Hiyo ni Kijaluo. Tiga wana. Tiga wana. Diye nako angoma timi. Kata firifiri manyiketesha. Jo wanyore odogari ure. Hapo wajaribu kusema nini?
oada tiga wana ngoma tili kata firifiri manyiketesha jo wanyore udhogari ure podere ure nyakasani hau ne So hizo ni vitu ndugu yangu mkubwa ule anaitwa yeye ameitwa jina upande wa mama anaitwa Uchi, hata anaishi Kisumu. Hao ndo walikuwa ana come up nazo. Sasa hao ndo uniandikia concept nyingi kwa sababu ni wapole. So hapo ndo nikaanza ku understand kabisa. Sasa then hapo nikiwapo theater nikakuja audition zikakuja Nakuru. Mahali kunajulikana kama Courtyard. Audition zikakuja hapo Courtyard, tukaenda tukajaribu ndugu yangu. Kitu ambacho ilitupeleka pale kubwa ilikuwa ni connection. Haikukuwa hata ati nimeenda kujaribu nipate. So nikachukua namba ya jamaa mmoja anajulikana kama Lawrence Masharia aka Terence Creative. Walikuwa na Fredo Mondi, walikuwa na Chipukizi ndugu yangu. Walikuwa kikosi kizima pale, show fulani ilikuwa inajulikana kama Crazy Comedy. So Churchill Live ilikuwa irudi back. Saa tukapiga show pale, nikachukua contacts. So nikakuwa nasumbua Terence sana. Kumbe nasumbua Terence, na Terence pia by then ni mtu wa mkono wa Fredo Mondi ndugu yangu. Sasa inafikia tu pia nataka nijipendekeze, ndio huu asinisahau. Na sina kitu ya kujipendekeza kwa sababu pale theater pia hakuna majob. Sasa nafanya nini? Mimi kuna rafiki yangu fulani anaitwa George, nisamee ndugu yangu, ndakutafuta George aliniachia nyumba nimlindie. Pale Nakuru. Sasa George kuliachia nyumba, akanambia nimekuachia nyumba. George is like a big brother. Nimekuachia nyumba nilindie. Mtaa mmoja anajulikana kama Manyani. Nimekuachia nyumba unilindie bro. Wewe tafutaga nini? Rent tu ya kulipa. Amini usiamini, nikaanza kuja Nairobi usanii, nikirudi hakuna kitu. Niliuza kiti ndio nitumie, ndio nijipendekeze tu kwa Terence. Ni yani ndugu yangu kula hiyo, si ati aliniomba. Niliuza Morris chair za George karibu 2 ndugu yangu. Ukauza viti ukamtumia Terence. Yani kumappreciate tu manzi ameshika simu. Na nipate pia fare ya kurudi. Niliuza vitu zote za George kwa nyumba. Yote, kila kitu, mpaka mikebe ile ndogo ile yote. Na wakati George alirudi kwake, hakurudi. George alipigiwa simu tu, akabu usirudi. Kwa nini? Hakuna kitu, kwanza upya. Terence alikushika mkono. Terence ni ndugu sana, ni brother, yani ule brother blood, you ni blood yani. Terence alishika mkono sana, nikaanza kupiga show Crazy Comedy. Nikafanya show Crazy Comedy ikakufa. Show ikakufa. Kina Freddy walikosana na hiyo station, ikakufa. Ni station fulani hivi ambapo inafaa sana vitu zibadilishwe hapo, inaga uwezo kusustain show kwa muda bila kukosana. Kuna siasa sana nyingi hapo. Show ikakufa. Tukaenda chache. Sasa chache show ndio hii dream show inataka kuanza. Sasa nikaenda pale tukatumiwa text. Baba nilikuwa nasoma hiyo text. Unajua sikuwa na simu, nilikuwa nipatia simu ya mother, namba ya mother, nikamwambia hapa ndio utatuma message. Kama usanii ni ngumu hapa Nairobi, unafikiria nje ya town ilikuwa ngumu kiasi gani? Kipindi hicho hakuna hata online ambayo iko ni Facebook peke yake. Mother akaniambia kuna message imeingia hapa ya Nairobi. Baba nilisoma hiyo message mpaka jioni, yani naiangalia, naomba mother simu nipitie tu hiyo message. Message ilikuwa inasema auditions zinafanyika Carnival on Sunday. Tufike bila unajua ilikuwa message ya kutwitter auditions. Words kidogo tu. Hebu sikumbuki, but hebu nisaidie na words ambazo umeita watu auditions. You are invited for auditions. You are invited for auditions on this and this on date. Sunday. 10 a.m. You are invited for audition on Sunday at 10 a.m. Ni kitu rahisi sana, lakini without nakaa chini hivi. You have been selected among those who have been invited to audition. Bwana napitia hizo message, siamini. Na vitu za George nilishauza zote ndugu yangu. Sasa ndafanya. Sasa utauza nini? Sasa kuna chama ilikuwa imekuja, ilikuwa inaitwa The People, ilikuwa hapo Nakuru. Tukaenda na Buda alikuwa kwa hiyo chama. Nikaombewa hapo shilingi 300 tukiwa na budangu. Buda nikaingia kwa
matatu fulani, najua hawajatoa hela ya promo, lakini nikaingia kwa Molo Line, nikakuja Nairobi na kuja auditions. Nikafanya auditions. Kumbe audition hazianzi immediately mpaka after 2 weeks, lakini kila siku kwa hii 2 weeks mnafaa kuwa mnaenda rehearsals. Sina pa kukaa ndugu yangu, sina pa kulala Nairobi sasa. Hata zile nilikuwa naoneshwa mbeleni kwa Crazy Comedy, kumbe watu hawakuona. Sasa hawaamini. Sasa watu wote waliingia mitini. Hapo ndo nikajua kwa hii maisha you are on your own. Kila mtu aliingia mitini. Maana mna chat tu na mtu vizuri, ukifika mtu amepotea. Nikasema hapa itakuwaje hapa? Lakini nikasema sirudi Nakuru, mimi ni mtoto wa kiume. Sasa nikakuwa na hiyo ni kama tunaenda elections za 2013. Kwa napiga tu lap hapo town. Napiga lap nikitoka auditions. Audition ya kwanza nilitoka nikakuja Tribeca Club ndani. Nikakaa sikunywi kitu, bouncer vipi? Au dancer ukunywi kitu. Wewe huwezi dance usiku mzima. Na huwezi dance na tumbo kavu ndugu yangu. Kweli. Mungu sazitachukua. Sasa nikatoka hapo kwa hiyo auditions nikasema isirudi nyumbani. Kitu nitafanya. Yaani sina kwa kuenda. Tukatoka nikarudi Kenya National Theatre kesho yake. Unajua nimekesha town nikizunguka. Kaenda National Theatre kesho yake nikakutana na bingwa fulani anajulikana kama Chief Mariano Simba. Sasa usiku tunakutana hapo, ndio pia amefukuzwa na amepewa warning, usirudi leo, usirudi. Mbona? Time rudi Kisumu, usirudi. So tukaenda kutafuta rafiki yangu fulani ambao tuligrow naye Nakuru hapo side za Kayole, Masimba. Na mpaka Masimba na yeye akazima simu. Na tukarudi town bana. Ukiwa na Mariano. Tukiwa na Mariano. Mariano naye akaingia kwa akaenda kwa tukaenda kwa jamaa wetu fulani anaitwa Wiki Ngoe. Wiki naye pia kuna msanii mmoja mkubwa sana, ukimfanyia Mariano interview atakwambia na yeye pia alikuwa huko kwa Ngoe. Wanakaa na Ngoe. Tukapata wako. So Mariano akaniambia mimi nimebaki na hela kidogo hapo, inabidi nirudi Kisumu. Akarudi Kisumu, mimi nikabaki Nairobi kijeshi. Humjui yeyote? Na wajua, lakini wameingia mitini ndugu yangu. Zile 300 zilikuwa zimebaki ngapi? 300 nilitumia kama fare, ambapo comedians kidogo pale ndo unaomba mtu 50 uombe huyu na pia hawana. Sasa sina kitu. Sasa kuna wale dada zetu wako pale mjini. Mmoja aliniona hapo day 1 day 2 akaniona niko hapo na bag. Akanambia vipi? Nilikuona jana hapa juzi na bag nini na nini. Tukapiga story tu kama miujiza. So kuna room yao ambao wako nayo ya McClant iko pale Ngara pale chini. Sijui kama bado iko. Akaniambia unaweza kuwa baada ya shughuli watu wamemaliza unalala hapa. Niambia sawa. Ni bora kuliko kulala nje. Kwa sababu ilipata nishalalaga nje kwa street hapo karibu siku kadhaa. Nikamwambia mimi hata naendelea kuzoea. Naona nikizoea. Kuna pale Kencom kuna nyumba fulani hapo watu wanangoja magari. Hapo nishalala sana hapo kama siku 3-4. Na unajua nilikuwa naenda rehearsals daily. Unatoka Carnival darudi town kuhang. Labda nipate mtu hapo nimwambie bro hivi na hivi. Sijakula kitu ndugu yangu, una nini? Na unaona hapo town Momanyi kuna watu wengi sana ambao wana makao. Na si machokora, si uendazimu. Sijui kama unajuaga hiyo. Kweli. Hiyo iko. So from pale hili juma ili ukakaa nje. Nikakaa nje. Ilikuwa wiki 2. Karibu wiki 3 kwa sababu ukichanganya na zile ambazo nilienda kulala kwa. Hata bag yangu ilipoteaga hapo River Road. So nikakuwa nalala pale kazi wakishamaliza dada zangu wakishamaliza kazi zao mimi najiwekelea. Na ilifika point pia ndugu yangu njaa ni mbaya. Watu wanafanya vitu kwa sababu ya njaa. Hatupati time ya kuuliza mtu kwa nini anafanya hivi. Njaa ni mbaya ndugu yangu. Ilifika hatua pia ikakuwa ni unasikiaga wale dada zetu wakienda na mtu kwa room. Huwa kuna mabingwa chini ya kitanda.
ambao wanachukua Dada zetu ni nani kilicho hao? chao. Dada zetu ni dada zetu ambao wanafanya biashara hiyo usiku, ladies of the night. Twilight girls. Sasa ilifikia hatua bana, sisi ndio tulikuwa wale mabingwa kuja chumbani, naye si tuko nditini, tuko chini ya kitanda pale. Tunachukua kilicho chetu, maana tunaamini ni chetu. Kwa hivyo ukiingia pale chumbani, wewe unaingia chini ya kitanda? Mimi nilikuwa pale zamani, tayari mimi nilikuwa pale chini. Wakitoa zile nguo zao, toa long, ile iko pale ndani, ile tutachukua, maana ni yetu. Street ni ngumu ndugu yangu. Street ni ngumu. Na ndio maana unaona kabla kuna sometimes tunapata vita zingine, kuna kazi tunapata tunawacha. Kuna job tunapata, kama ni show kwa TV, tukiona nataka haitaki kuona value yetu, waga tunawacha. Kuna hata advert zingine zinakuja, kama any offer ambayo inakuja na ina heshima, wachana nayo. Lazima offer ikuwe na heshima. Kama ina heshima, waga tunawacha. Tunawachana nayo. Tunasema kama ni hivyo, tuachane nayo. Mimi nishafanya show kwa TV episode 6 peke yake, na heshima ikakuwa hakuna, tuliwacha. Kwa sababu tumetoka mbali. Mahali ambapo tumetoka si mahali ambapo tunaweza pendelea kurudi. Wewe niambie, tungekuwa tunatoa hizo hela pale, ule mtu akuwa hata ni mwanajeshi, si anakupasua ubongo kweli? Sasa kama Mungu alitutoa huko, na hiyo wakati ilikuwa ni street tu, tunang'ang'ana tukuje tujulikane. Ndio nasikia kuna mimi nasema, if you knew where some of us come from, huwezi tuombea turudi huko. Sasa polepole Sasa ile juma ulibaki unaishi na hawa dada zetu, tulikuwa walikuwa wananiambia sana, walikuwa wananiita msanii usijali, itafunguka. Na tulikuwa tunapiga story sana nao. Unasema nini? Story, tunapiga story, wananipigia story, kila mtu ananiambia story yake, mahali ametoka, nini ilimtuma mpaka ilimpush mpaka kuja hapo. Sasa sisi tunawaona tu, tunawajudge. Na acha nikwambie, wale watu ambao tunaona ni wazuri kwa macho yetu ndio watu wabaya. Wale watu ambao tunaona ni wabaya ndio watu ambao wanaweza kusaidia. Sasa mimi nilisaidiwa na wale watu ambao sikuwa ifikiria naweza jipata na kula, kufanya nini. Kuna mmoja aka offer siku ya mwisho that niende nikae na ndugu yake Tasia. Sasa siku ameofa ndio siku nikapatiwa platform na Victor Bell na Alan Weku, wakanichagua nikakuwa mangu watu ambao wanaenda kwa stage. Na hiyo siku niliwaalika pia kwa kuja kuona show. Nilika dada zangu wakuja kuona show. Niliwaombea tike kwa sababu kina Alan Weku alikuwa anajua story yangu vile ilikuwa. Kaambia naomba complimentary, ilikuwa ni 2, lakini kaambia naomba kama naweza pata complimentary 10. Wakaniambia 10 itakuwa issue, lakini tunaweza kuorganizea. Sasa mwalimu Kinangi alikuwa anajua hiyo story, na hiyo story ilimove sana, ilimtouch, na yeye pia akasema wapewe. Hakujua ni kina nani kwa sababu alikuwa anijui bado. Nilimwambia tu nina wageni. Hata walikuwa hawajui story ambayo napiga. Walikuwa wanajua tu sina kwa kukaa, lakini hawakujua nakaa na wale. Kwa hivyo ilikuwa wapi Nairobi haswa? Kwa Koinange. Koinange jina kubwa. Koinange Street. Sasa wakapewa hizo nini, wakuja kuona show. Na hiyo siku ndugu yangu, mimi mkali. Ndugu yangu. Kweli? Mimi mkali, nilivuruga. Hiyo show nikikuonesha nilivuruga nyumba. Yaani nyumba ilishuka. Nilileta roof chini. Kwa neema Mwenyezi Mungu nilivuruga. Hiyo siku ilikuwa vipi kwako? Hiyo siku ilikuwa mara ya kwanza kwa stage kubwa, lakini mimi nishapanda stage nyingi. Sasa siku ilikuwa ni mambo ya kawaida. Ni kama uulize mtu akienda university kwa ilikuwaje mara ya kwanza lecturer kuja kufanya hii na hii na hii. Excitement tu ya niko university, lakini ni mtu alipata A yake ama alipata B+ yake kuja campus. Sasa pale ilikuwa ni mteremko. Nilipiga show. Unaweza ukakumbuka ulipiga nini haswa? Nilikuwa napiga mstari ya budangu. Funny enough. Kwa sad sana, lakini nilikuwa napiga joke za maisha ambayo Buda anapitia, kwa sababu napiga show na Buda hajalipa nyumba, mother hajalipa nyumba. Budangu after kuretire Kenya Railways waliteswa sana. Walilipwa kama
walilipwa 10,000 bana, wakupatiwa pesa yote. So rent ilikuwa issue. So mimi ndo nilikuwa last born and last hope. Ikiniruka tu, that's why singerudi Nakuru. Ikiniruka tu basi. So budangu alikuwa anasumbuana sana na landlady hapo MCA, nyumba ambayo alikuwa anaishi. Ambapo hizo ndo mstari nilipiga. Comedy ni ile kitu ambayo unapitia. Buda na mother walikuwa wanasumbuana sana. Sasa budangu alikuwa kulipa nyumba ilikuwa issue sana kwa sababu ya kuzoea kulipa nyumba, alikuwa anaishi nyumba za Kenya Railways. Wakati ameretire wakaambiwa wahame. Sasa ameanza kulipa nyumba akikuwa mzee. Unaelewa? Tatizo. Sasa mimi ndo nilibaki home na buda na masista wadogo. Kabisa. Kwa hivyo ndio last born kwa vijana. Sasa pale tulikuwa tuna hustle, yes, lakini hustle hakuna. Sasa buda labda kuja Nairobi kuchukua pension ambayo ilikuwa ni pesa kidogo, na pension yenyewe pia ilikuwa inachelewa. Sasa nilikuwa namhurumia manzeni wazee tayari na kulipa nyumba ni issue. Hiyo ndio comedy nilipiga, ambao sasa wale wajuku zake ambao walikuwa wanaishi na yeye walilia siku wanaona hiyo show. Nilipiga show fulani kuhusu that ushaigundua wale watu chelewa kulipa rent ndio wanaenezaga propaganda ati landlord amefuga majini. Sasa budangu alikuwa anaamini landlady amefuga majini. Lakini ukweli ilikuwa yeye ndiye alikuwa anachelewa kulipa rent ndio mwisho. Sasa yeye alikuwa anaona sichelewi kulipa rent bure, ni hizi vitu zimefugwa huku ndio zinafanya nini? Nichelewesha. Sasa hata kwa maombi usiku, maombi yake nyingi alikuwa anatak nani? Landlord. Kwa sababu ni zile plot mnaishi landlord plot moja. Alikuwa anaomba nini? Mama baba, ingawa sina nyumba, sina chochote, lakini manyumba na magari zote ni vanity. Watu wengine wamefuga majini, wamepata pesa yao kwa kufuga majini. Sasa hiyo time tunasikia mother na anamwambia unafanya vibaya. Lipa rent. So ilikuwa hizo ndio baadhi. Nilikuwa naongea kuhusu vitu tu ambavyo tunapitia kawaida na nini. So baada ya kupiga hii show this was the first time uko pale kwa show. This was the first time. Ukimaliza bado ulirudi pale Koinange? Nikimaliza kuna pesa nilipewa. Unajua ukipanda stage cha chill show, kupanda stage kuna 10,000. Ni ya stage tu kupanda stage. Ukitokea kwa TV kuna pesa nyingine. Sasa 10,000 by then watu wakaipunguza ikakuwa ni 5,000 kwa sababu waliona wasanii nao watalala. Unajua sasa msanii ni mbaya sana, ukimuonesha unaweza mbeba. Sasa ilikuwa ni 5,000 on the stage. Ukitokea ukionyeshwa kwa TV unapigwa kama 20 ama 30. Main show 30. Kama wewe ni newcomer, but kama uko na contract ulikuwa unapigwa kama 50. Ukitokea kwa TV unapigwa kama 70. Kama una contract wewe ni msanii tu, kama sisi tu kwa na contract unapigwa hiyo kawaida. Yeah. So kwa hivyo pale ukapigwa zako 10. Nikapigwa zangu 10 bora. Nilipigwa 5. Sikuwa na kandarasi. Hii 5 mahali ambapo nilikuwa najua Nairobi vizuri ni hata si Nairobi, ni Athi River. Sababu tulikuwa tunakuja na Athi River kitambo kutembelea mko yangu. Tunakuja Athi River kuchukua nyumba nianze kukaa. Sasa kukuja Athi River nikachukua karoom kama bati tu, nikaanza kutulia pole na kusukuma usanii. Sasa nasukuma usanii pole na hapo, from hapo wakaanza kunitrust na stage. Daka kidogo usingizi na mbeba, kiamka amesahau ile story. Leo saa 5 tukiwa Narok. Sasa kwa napewa show, at least nikitokea napata yangu kidogo, kwa sababu nyumba ilikuwa 2,000 na kuilipa ndugu yangu ilikuwa ngoma. Kulipa hiyo nyumba ilikuwa si mchezo. Yaani kwa lazima mkono itokee ndio nyumba ilipwe. Lazima ngumi nyingi sana zilia hapo ndio. Lakini la muhimu baada ya kupiga ile show, ile ndio ilikuwa siku yako ya mwisho kulala nje. Ile ilikuwa siku yangu ya mwisho kulala nje. Kaka hapo
Sasa nikachukua wale dada zangu au dada zangu wa street au nikawapatia hata offer kama mnaweza kuja, kwa sababu nilikuwa na huruma sana ile, lakini hao kumbe walikuwa na masema, akamwambia usijali, waendelea. Na funny enough ni wawili tu nishaiwaona tena, na mmoja yuko Sweden anaitwa Kishe, mwingine anaitwa Wambo. Kuna jina alikuwa anaitwa hapo. Yeye naye pia ako nje. Wale wengine ni mwatafuta sana, sijaiwaona. Jamani, kujeni hata DM tuongee bana. Nyinyi dada zangu tulikaa pale kwa uzuri. Tujue tutasaidianaje bana. Kutoka hapo ikakuwa sasa ni kawaida wewe kupanda stage. Ikakuwa kawaida sasa, maisha yakaanza kubadilika. Maisha yakaanza kubadilika, sababu angalau nilikuwa nina kifunguo ya ile nyumba yangu ya mabati, naweza fungua nikaingia. Hiyo ilikuwa kitu kubwa. So from pale mambo breakthrough nzuri ilikuja wakati house helps. Mzee Juama alifariki. Mwenyezi Mungu alaze roho yake mahali pema peponi. Baba yetu, babu yetu wakati alifariki, ndio tukakutana na mwandishi mmoja anajulikana kama Abel Mutua. Anajiita Hesi wa script. Mkurugenzi. Tukakutana pale Lang'ata Cemetery. Sasa tulikuwa na Lang'ata Cemetery. Kama Ojwang kama shazikwa. Sasa ndio Butita, Zedi na Waiwai wakamwambia huyu jamaa na karakta moja hatari sana ya Kiluya. Jamaa ana karakta noma sana ya Kiluya. Hebu nijaribu. Sasa nikajaribiwa. Sikumwangusha. Sasa akaniambia unaweza nitumia kitu. Nilikuwa na simu nyingine mpasuka screen ndogo hivi kujaribu ikazima. Kama nenda kutumia usiku ndugu yangu, nikatuma nikachaja haraka nikamtumia. Hivyo akaniambia kesho raukia shoot. Kesho location. Bana. Safari kawa hivyo. Kesho yake location nilikuwa nasema hii kamera ikiwashwa tu patachimbika. Nikapiga episode 5. Kwa script nikarudishwa Ocha. Due to public demand shiti arudishwe. Kwa neema ya Mwenyezi Mungu nikarudi. Hapo ndio kuna shida. Shida gani? Hapo kwa malipo. Mshahara ni virtual. Nilidhani atanijenga kitu mapema. Lakini ni nini nimejengwa kama si misuli? Nikakaa sasa kabisa. Sasa time fulani ndio nikarudi, lakini sikuwa nimerudi kabisa. Sasa tulikuwa tumetoka Nakuru na comedian YY na Butita. YY ndiye alikuwa anaendesha lori, ikakuja ni kama inataka lori kamwaga cabbage kwa barabara nyingi. Na kuna fog. YY aka lose control. Gari kagongwa kutoka hii gari ka roll. Mimi wana chuma hapa. Ndio maana ukiangalia mdomo wangu kidogo utaona kama iko kombo ama wanauma meno. Lakini chuma iko hapa. Wakanipeleka Nairobi Women nikafanya operation. Mwalimu Kingangi mwalimu Dan Ombua Ndambuki alinilipia shilingi 1400 hospitalini. Sasa kwa wakati mwingine nikiona nakanyagwa mtandaoni na maadui zake wawili tatu, wanashindwa kwa nini anakanyagwa. Unajua kuna vitu watu hawajui. Alinilipia pale bill 400,000. Na sasa nilikuwa msanii ambao ni wachache ndani na kandarasi. Out of good heart. So nikiwa OC ndio nikaambiwa Abel wametoka na Njugush na field director. Ni biashara tu, labda muda wao kwa pale ilikuwa contractor ilikuwa imeisha ama maelewano ya kibiashara, I don't know. Wakatoka. So wakati walitoka ndio na mimi kaingia. Nikapigiwa simu nikaambiwa nani wametoka. Sasa nikaambiwa inabidi pia mkuje. Sasa mimi wasiwasi wangu ilikuwa ni sasa brother ametoka. Ndio wanagandika hiki kitu itakuwaje? Kwa sababu waandishi walikuwa waletwe wapi. Lakini nikasema neema inatosha. Acha tutapiga tu hivyo vile nakuja. So nikawapigia. Abel akaniambia sisi tulitoka after nimetoka hospitali. Lakini wewe
wewe endelea tu, lakini kukiwa kitu pia upande wetu unakuja. Ni game, ni industry. Tuendelee tu kupiga kazi na game yetu inuke. So mimi nikaitwa back house helps. So pale mimi nikaambia mimi msiangalie hata hela, nipatieni tu show, watu wanione tu, Wakenya wanione, kwa sababu kama product mafuta na nini hizi vitu zingine zinatoa mamilioni ya pesa kutangazwa dakika 1 minute. Hapa kuna dakika zako 10-15. Nikarudi pale nikapiga show. So one day nika enjoy Jimmy Gate ndugu yangu. Na ile video ya I Gotta Go. Bra, I think I gotta go. I gotta leave. Kuamka asubuhi nikapata video ina trend kila mahali. Nilikuwa kwa babysitter fulani hapo. Nikapata na trend ajabu. Kila mtu amenipost, mastaa wa Bongo wa Kenya. Yaani kitu imewaka. Hiyo nilibadilisha sasa maisha yangu kabisa. Kwa sababu maisha yangu ya usanii. Hiyo nilibadilisha maisha yangu ya usanii kabisa, kwa sababu watu wengi sana walinijua sasa through hiyo. Na from hapo walikuwa wananitafuta. Huyu ni jamaa mgani ana acting house helps. Sasa wanaenda wana watch house helps. Lakini online ndio ilinitoa vizuri. Kitu ambacho nilitoa vizuri ni online. Sasa from hapo ndio wakakuwa wananitafuta. Hii clip ndio ilinisukuma sana. So nikafanya hiyo show mpaka ikafika hatua nikafeel grow. Ndio nikatoka nikaanza kufanya YouTube na vitu zingine. Na pengine unaweza ukasema when was your first big break in terms of endorsements, labda advertisements na nini? Hii kitu ambayo nilifanya online ilikuwa badilisha kila kitu. Ndio nikapata advert ya Star Times. Na before nipate Star Times nilipata neema ya kuitwa places nyingi sana. Campus za hapa Kenya nimeperform karibu zote. Ikafikia tu hata ile mshahara pale house helps ndugu yangu nakumbushwa tu. Kaka ulienda wapi? Kwa sababu unajua ile ambayo unalipo pale ni ya kukushikilia tu. Lakini neema ilikuja kubwa kwa sababu kwa hii kazi yetu ya usanii, mimi naweza ambia wasanii wote, jua kuishi vizuri na watu, heshimu watu. Heshimu watu na jua kuwa ni hiyo usanii yako ndio watu wanapenda, hawakupendi kwani wewe una nini. Hiyo kitu ambacho unafanya ndio watu wanapenda. Kwa hivyo kwa na heshima na watu. Wewe unaweza amini kuna wakati bills zangu zote yani zinalipwa tu na mashabiki fulani, mwingine sijui uko nchi gani, wengine wako hapa Kenya. Hata zingine utaki, lakini mtu anakuambia si ati utaki. Yaani zingine ujui, lakini mtu anakuambia shika hata kama utaki. Kwa sababu mtu anakuambia budangu alikuwa hosi na ulimbless sana. Sijui nani wangu alikuwa mahali fulani na ulimbariki sana. Na mahali amepata namba yako ujui. Na ndio namba yangu. Sijui nilikuwa sasa kitu ambacho nililearn ni watu wanapitia vitu mzito sana kwa hii maisha. Na kazi yetu kama watumbuizaji ni kutolea hizo stress. Yaani mtu anakupatia kitu tu anakuambia shiti ni fulani najua ujui mahali nimetoa namba yako. Najua unashangaa nimetoa namba yako wapi. Lakini nikikuwa budangu alikuwa OC ulimbless sana. Alikuwa na kuwatch daily nini hivi na hivi na hivi na hivi. Unalipaga nyumba yako pesa ngapi? Hapana. Wacha tu iko sawa. Na kama utaki unapata ambapo hizo vitu zilinishangaza sana. Hizo appreciation zilikuwa sometimes zilikuwa ni jamani nauliza Mungu, vipi tena? Kwani kitu ambacho niwekea ni kubwa kiasi gani? Unaona? So from that day ndio nikaanza kuunderstand. Hiyo time sasa. Hiyo time yani hata vitu nyingi zangu sasa watu walikuwa na come through. So from that time ndio nikaanza kuunderstand. So ile kitu imekuwa ile task niko nayo kama msanii ni kubwa sana. Na ndio maana wasanii ambao wanakuja unashangaa tuna wasanii ambao wanakuja wanaisha haraka. Sijui kama ushajiuliza swali kama hiyo. Ni kwa sababu hawana elimu ya kukua superstar. Hawana mentors. Mimi nimekaa chini. Hao mastaa unaona Kenya wengi mimi nimetembea nao, wazuri na wabaya.
wa kutembea nao ni tofauti. Unajua Tanzania kutembea nao ni kukuwa na uhusiano. Nimehang nao na wengine wao nimekuwa watu wao wa mkono. Na kuna msanii utamsalimia kupige. Kuna msanii utamsalimia kutukane. Kuna msanii utampatia mkono hivi ndugu yangu na iangalie hivi. Na kuna msanii mimi watu ambao nimelana kwao sana, kuna ndugu yangu anajulikana kama Eriko Mondi. Na Mwalimu King'ani. Wakati ambao nimetembea nao kuna kitu nililana nao sana. Wanajua sana kuheshimu mafans zao. Wanajua kuonesha, unajua mafans ndio matajiri zetu. Sisi ni wafanyikazi wao. Eriko first time nakutana naye ananitreat ni kama ananijua kabisa. Unaona? Uboy nini namjua na nini nakupatia namba na nini. So Churchill pia ukiona vile na treat wasanii wadogo na mafans na nini, inafanya fan anaenda kama roho yake hata imefurahi. Mtu waga na kuona kuna msanii mimi sijatoka bado naanza. Nishamsalimia town, nilimguza kwa sababu mamangu alikuwa anapenda sana praise and worship zake. Tena ni msanii wa injili ndugu yangu. Nilimguza hivi. Town pale inaitwaje hii? Hii street ya Kenya Cinema. Kumguza aliniangalia, kanishangaa, nikajidharau. Msanii nafaa ukiguzwa ama wewe mmanyi, watu wanakuona kwa tuko kila siku. Kukutana na watu town, inafikia tu mpaka hapo town huwezi toka kwa sababu hawataki hata kukuachilia. Nadhani vitu kama hizo ushakutana nazo. Lakini mtu anakuguza aliniangalia, nikajiuliza nina nini? Nimejiendea choo ama vipi? Ndugu yangu nilirudi Nakuru, nilivunja CD zake zote na nikalazimisha nikamwekelea uongo. Nikaambia mamangu kumbe huyu mtu ni Illuminati na tuna CD zake hapa. Hivi ni kubwa devil worship, usisikie tena CD zake. Tulimchukia wote kuanzia hiyo siku. Lakini baada ya kuzuia madhangu kukosa kumsikiza. Bado alikuwa fan wake. Niliudhika sana, mbona mnamsikiza na vile alinitreat hivi na hivi na hivi. Unaona? Kweli. Kwa nini? Kwa sababu msanii ni kioo cha jamii. Upcoming anakuja leo, ameingia hata mahali kwa club. Anasikia Nameless ako kona fulani, hawezi enda kumsalimia. Anavimba, anafura. Anaingia hata hoteli kama hapa anaambiwa, mimi nikiingia hoteli mahali, kuna mahali pengine waga naingia hata kama ni club, mtu ananiambia Otoyo ako kona fulani. Shiti, Otoyo ako kona fulani. Jalango ako kona fulani. Lazima niende pale nisalimie Mama Kayai. Ule ni legendary, ule amenitangulia kwa game. Nimeingia hata labda kwa hoteli fulani. Na leo kwani wasanii mko hapa wote? Mogaka amekaa hata ile kona. Lazima niende nisalimie Mogaka pale kwa ile kona. Lakini wasanii wa saizi ndugu yangu, huwezi kumwambia kitu wewe. Wanasema hao ndio wako kwa game saizi. Amesahau hii game imekuwa na watu wamekuwa vikuja wakienda. So learn kuheshimu watu, kuwa na mentors, kuwa na mtu ambaye anaweza kuongelesha, kuambia hivi ni ndio direction nafaa uende na hivi na hivi. Na kumekuwa na tetesi wewe pengine kuwa wacheshi wote ambao wako katika Churchill Show pengine hawalipi hela za kutosha. Sasa zingine unapata Mwalimu King'ani wanamponda sana. Wanasema pengine hashikilii wale comedians wake, hawapi hela za kutosha. Nimeelewa mahali unaenda. Kitu ya kwanza kwa ukijua ni wasanii wengi ni ungrateful. Wengi sana. Wasanii wakati vitu haziendi their way, industry ni mbaya. Vitu zikianza kuenda their way, industry ni poa. Kitu ndakwambia, kitu ya kwanza, Churchill anaishi dream yake. Ile stage ni dream yake sasa. Unaona? Churchill Show. That's why inaitwa Churchill Show. Kitu ya kwanza wewe ni uende pale uoneshe ati yako, uonekane. Acha nikupatie story. Unajua ana spend pesa ngapi kuunda platform? Ile platform, kitu ya kwanza ni pesa. Tutoke kwa platform, tuende kwa kamera. Tutoke kwa kamera, tuende kwa editors. Tutoke kwa editors, tuende kwa wanaitwaje, kuleta viti pale. Na sometimes unaweza ona sponsors ni wengi pale. Na unapata kuna sponsor ameleta maji, mwingine ameleta viti,
mwingine ameleta hiyo tent unaona kubwa naye hapo. Do you know sometimes anatumiaga pesa yake analipwa Classic kulipa wasanii. Nilikuja kujua juzi, nililia machozi ndugu yangu. Unajua hivyo? Sometimes analipwa watu na mshahara yake ya Classic, kama labda ile media house anafanyia kazi hawajatoa tu. Do you know that? Msanii ajui hivyo. Msanii kitu ameleta pale ni kupanda kwa stage. Ndiye anataka afanywe nini? Lazima pia uangalie huyu mtu amespende nini. Kuna wakati tunatoka hapa kama msanii, unapeleka watu wapi? Mimi nishaijichocha na kutafuta mashow hizi za nje. Si mchezo ndugu yangu. Ndugu yangu Felix kuna wakati ashabeba rende ya watu akapeleka Mombasa wakati anaanza kuplan event. Watu karibu 16 wanakula, wanakunywa na wanaoga. Hao watu wote wanakula chini ya mguu yake. Na Felix anakula chini ya mguu yake. Na Felix Odiwuor ako hapa radio analia, anaambiwa tu wanaenda lunch. Wanaenda sapa. Wametoka kuoga. Baada ya hapo event inakunywa maji. Hizi Churchill Show unaona zinafanywa, watu ambao wanaingia free pale ni watu wangapi? Kwa sababu nikileta viti, nataka kuitwa jina pale kwa stage, lazima pia nilete watu wangu. Labda mimi nimesimamia kama ni vinywaji, nataka nilete watu wangu. Hizo zote msanii ajui. Kitu msanii anajua ni kwenda kusema hajalipwa. Sijalipwa, sijapewa. Watu wanalipwa kulingana na maelewano ambayo iko. Watu wanaambiwa maelewano yetu ni ukienda stage unakula pesa hii. Ukitokea kwa TV unakula pesa hii. Nani ambao ashaitokea kwa TV akakosa kulipwa? Na wasanii wengi wanapenda tabia ya kubebwa. Yaani msanii ukishamuonesha tu unaweza mbeba, ndugu yangu utambeba kwa mgongo. Utambeba kwa mgongo na hatafanya kitu mpaka siku utamfukuza siku ya mwisho. Ndiye atoke hapo, mwambie tumefukuzwa kwa hii station na tuko tena. Ndiye atatoka hapo. Na from hapo atakukanyaga vilivyo, hata kumbuka hata ulimsaidia. Na nini ambacho kina determine yule ambaye anaingia kwa TV na yule ambaye haingii? Kitu ambacho ina determine yule ambaye anaingia kwa TV na yule ambaye haingii ni content ambayo ina appeal. Hata mimi kuna wakati nishapiga show Churchill Show nikaua kabisa na sikujiona kwa TV. Kumbe maneno yangu ndio si yalikuwa yangependeza umma kule nyumbani. Nilitumia neno Wajaluo, Wakikuyu, Waluya. Kumbe ufai kusema hivyo. Unafaa kusema Wakenya kutoka Central, Wakenya kutoka Rift Valley, Wakenya kutoka sikujua. Haya, kuna comedy zingine tamu kabisa, lakini umeenda kinyume na dini ya watu fulani. Kuna comedy zingine tamu kabisa, but umeenda kinyume na inaitwaje, jinsia za watu fulani. Hatuwataji. Sasa kila mtu ana uhuru wa kuishi vile anataka kwa hii dunia. Ufai kuingilia jinsia ya mtu, ufai kuingilia kitu ambao mtu anafuata, ufai kuingilia dini ya mtu. The only thing ambao mimi huwa napinga na nitapinga ni mtu ambao anasema hakuna Mungu. Huyo ndio mtu ambao huwa anapinga. Lakini mtu ambao anafanya tabia yake fulani ambao amebuni, aendelee na hiyo tabia yake. Mtu ambao ameamua hivi ndio nataka kuenda, hii ndio direction nataka kuenda, huyo mtu aende. Mtu ambao mimi tuwezi elewana ni mtu ambao anasema hakuna Mungu. Huyo ndio namwambia ni mjinga, kwa sababu hata maandiko inasema whoever says there is no God is a fool. Lakini tulikuwa tujui vitu kama hizo, that kuna sasa msanii ataona ameua kabisa, lakini aliongelea jamii fulani. So kwa hivyo uwezi ukatokea, uwezi enda hewani. Hivyo nikijaribu kuelewa, unajaribu kusema kuwa Churchill anawapa tu mahala ambapo mnaonyesha talanta yenu. Anawapa mahali ambapo mnaonyesha talanta yenu na anawalipa kiwango fulani ya hela. Labda wewe kwa akili yako unataka hela kubwa. Kwa hivyo malipo tu yachukulia kama shukrani tu ama vipi? Ni malipo. Ni malipo. Kwa sababu gani? Ni malipo. Ndugu yangu, acha nikwambie. First alipani 2,000. Alipani 1,000. Ambao pia ikipewa 1,000 bado iko sawa. Hakuna hela ndogo. Anapatiana hela nzuri ambayo kidogo unaweza lipa
nyumba. Pengine wewe kama msanii unataka uende uishi Lavington ama uende uishi South B ama South C. But labda yeye anakulipa hela ya kuanzia. Hiyo ndio anaweza toa. Yeye amekuappreciate. In other words, amekuappreciate. You can never quantify talent. Ati hii ndio This is the amount. this is the amount, hapana. Talent iwezi kuwa quantified ati iko kiwango gani. Kwa hivyo huwezi lipa msanii pesa mbo. The only point msanii anaweza lipwa ni kuendorse kitu, kuendorse product, vitu kama hizo. Na pengine kuna wale ambao pia wanasema wasanii wengi. Recently tumeweza kuona wasanii ambao wanakuja mitandaoni wanasema akili zangu naruka akili jameni. Sina chochote mfukoni. Wakenya nisaidie. Kwako maoni yako ni yapi? Kuna ndio nimekwambia mentorship ni poa. Reason ambao kuna wasanii hujaiona wakilia mtandao ni walikuwa na mentorship poa. Mentorship ni mimi ukiangalia maisha yangu yote huaga nimelearn kutoka kwa mwalimu King'ang'i. Napenda sana kufuatilia miguu yake. Na mentorship nzuri ukipata, first utajikubali hali yako kuwa mimi sina, na kwa sababu sina, wacha nikae wapi? Kawangware. Wacha nikae Athi River. Wacha nikae Kawangware. Pia kuna wazito, si ati hakuna. Lakini kuna tofauti ya Kawangware na Lavington. Kweli urongo? Kweli. Kuna tofauti ya Athi River na Kilimani. Ukweli urongo? Kuna tofauti ya tunahitaje Dheka na Dheka Githunguri. Kuna tofauti kubwa na Runda. Kuna tofauti. Unapata msanii wakati level zake ziko juu anaenda anaishi Kilimani, anaenda anaishi Kileleshwa, analipa 150,000 pesa ambayo sometimes imepita hata mshahara yake, anang'ang'ana sasa apata, ama labda ana hiyo uwezo, anachukua gari ya on loan, anaenda anaishi maisha ya juu, hana income. Wakati unaweza ishi mahali fulani peacefully, siku moja utaenda uishi na kina Nameless huko, kama umesha save, kuna kitu inaleta pesa. Wasanii wataki hiyo wengi. Vijana wa leo hata si wasanii wanataka waru. Lakini ukiwa na mentorship mzuri utafuatilia, utauliza mbona huyu bingwa simpataki kwa miayusho fulani fulani. Mbona Nameless huwa sioni akilia. Mbona Waire huwa sioni akikuwa na hii shida ya kulialia hivi na hivi. Mbona sioni Akodhe Kilialia akienda hivi na hivi. Okay, tukiongea kwa wale ambao labda sasa wamekaa for long kwa game. Unamwangalia, unachukua hata time, kaa na yeye, muulize bro, unaishije hivi na hivi, atakwambia. Mimi waga nakaa na wasanii ambao pengine walitutangulia kwa game na vitu zao zinaenda vyema. Hakuna maisha smooth. Maisha smooth ni kujikubali tu. Ndio kulialia na kuomba, zote ni hali. Mtu asikudanganye. Hizo zote ni hali ambao watu wanapitia. Na kila mtu anaweza jipata hapo kwa njia moja ama nyingine. Lakini unaweza zuia pia usijipate hapo. Jikubali. Sasa wasanii wengi tutumii pesa vizuri. Nakumbuka tukianza nilikwambia hakuna pesa nyingi na pesa kidogo. Issue ni kuheshimu pesa. Ukidisrespect pesa na itakudisrespect times 10. Sasa wasanii wana disrespect pesa na hawana mentors. Wewe una mentor? Mimi nina mentors. Nina mwalimu King'ang'i. Nina Mama Kayai. Ni mamangu ambao waga namwangalia sana kwa industry vile amegrow. Kuna watu nawaangalia, kuna watu kama wakina nani hao wanaitwaje? Wakina Zoa. Na watu naangalia, kuna watu kama Mr. Tembo. Na watu ambao wanani-inspire sana. Vile wame maintain hiyo level. Kuna mwalimu King'ang'i, Legram, Super Legram, Daniel Wambua Ndambuki. Kuna watu kama Mogaka wame maintain ile level yao tangu ile time. Nina ndugu yangu, my brother, naona anafanya vizuri sana.
Heavy J ni watu ambao waga na wacheki sana, wananifanyia vizuri. Kabisa. Yeah. Na pengine wewe kama mcheshi, najua changamoto umepitia ni nyingi. Moja yazo, kuna wakati ambapo niliona mitandaoni kuwa wakati ulipata hii endorsement ya StarTimes. Kuna wakati ambapo ulikuwa unasema unapigwa vita, wengine hawataki pengine upate ule mtaji. Ilikuwa vipi? Unajua watu wasanii mara nyingi shida tunataka upendwe na kila mtu. Yesu mwenyewe hakupendwa na kila mtu. Wewe ni nani upendwe na kila mtu? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakupendwa na kila mtu na ni mtume. Yesu Kristo mwana wa Mungu hakupendwa na kila mtu. Wewe ni nani unataka kupendwa na kila mtu? Sasa mimi hizo vitu kama hizo nilizichukua kama challenge, na wakati vitu kama hizo zinakuja ndio ujue ni chanzo ya vitu mzuri kukua. Industry yetu ni mbaya. Kuna nyimbo Nyashinski akaimba akasema industry na mademons. Uko sure unataka fame? Kuna mademons, kuna mashetani ukweli kwa industry. Watu watakufungulia mpaka WhatsApp group. Tungojeni tu show ikiuploadiwa hivi tuanze kumtusi. Wana kutusi. Lakini sasa sometimes ni vita ambao wanapigana si vita. Hizi vita si zetu. Tunapigana vita za kiroho. Sasa wakitutusi Mungu ndiye anatupigania. Sasa hizo zilikuwa ni plan tu wakati hiyo kazi ilipatikana, niliwajua na industry inanishangaza kwa sababu even the people, kuna wimbo msanii anaitwa Tenny wa Nigeria kaimba even the people who na look up to the people wanani backbite. Unaona? Ni vitu ambazo zinapangwa, huyu fulani tumtukane hivi na hivi na hivi. Nimekuwa na issue na wewe labda kwa hii station. Nikitoka tu ulikuwa producer kwa sababu kuna stations zingine, media stations zingine ziko na mediocre tupu. Producer anataka mfuatane, producer anataka kuja location na direct, you wonder. Mimi najua producer wake anakaa huko anangojea show. Kumbe anataka ndio pesa ya director pia iongezewe. From hapo atakuwa anafuatana na wewe, akikuona mahali anapiga simu pale. Huyo jamaa is hard to work with. Tunaambia put it on mail, hakuputa aliniandikia kwa WhatsApp. Unaona? Ni kwa sababu pengine labda producer kwa akili yake anafikiria wewe kama msanii unakula pesa nyingi na anatabika pale Roysambu, hali ambayo anapitia si rahisi. Sasa kwa akili yake anataka kuvunjie labda riziki yako ambayo Mwenyezi Mungu amekupatia. Kabisa. Changamoto gani zingine? Changamoto ambayo nimeona kwa industry ni unafiki mwingi sana. Hii industry unaweza pewa kazi mahali mkaanza kufanya job. Sasa wewe kwa akili yako unafikiria mko pamoja mnafanya kazi, kumbe watu wanakusoma. Mimi nishapata job mahali tumeanza kufanya kazi. Mimi nafikiria watu sometimes tunaongea. Mimi nafikiria tunaongea kwa uzuri. Kumbe watu wananipima. Yani anything unaongea inarekodiwa. Alafu baadaye kumbe kuna review ilikuwa inafanywa pale. Sasa review kufanywa nikaambiwa kuna kitu ulisema hivi. Nikajiuliza nilisema lini kitu. Nikakumbuka kumbe yule producer alikuja location alikuwa ananipima. Alafu ana record na mpaka ananirecord. Mimi naisema kimza. Tuna manyoka kwa hii kazi yetu ndugu yangu. Na labda katika hizi sinema zako za DJ Shiti, kuna wale wasanii ambao wamekuwa pale wakatoka kisha wakaanza kuponda wakisema eti pengine unawatumia au wapi hela. Ni vipi tena? Unajua usanii wangu mimi niko mahali ambapo niko, naamini sijafika mahali nafaa kuwa, lakini Mwenyezi Mungu amenijalia kukua sehemu fulani ambapo nina watu fulani wawili wananijua. Na ndio nifike mahali ambapo niko ni kwa kusaidiwa. Mimi nimesaidiwa na watu tu ambao ni comedians wenzangu. Nimeishi na YY, nimeishi na marehemu Thuol, nimeishi na Butita Edwin kwake, nimekaa na Sergeant Nyakundi. Ni watu tu kunisaidia. Heavy J Jalango amenisaidia sana wakati nakuja mjini. Mwalimu Kinga. So mimi niko mahali niko kwa kusaidiwa. Na wakati nikisaidiwa nilikuwa na grow, si ndio? Then nikafika pahali nikakuwa nisha grow, nishatoka kwa kusaidiwa ama kwa mwanafunzi. Saizi kwa industry mimi ni mzazi.
Unanielewa? Sasa hizi mimi ni mzazi. Sasa hizi na focus sana na kumenta na kulea vipaji. So whoever wanasema DJ Shiti alitutumia kuwa anatulipa sijui nini ni watoto wangu. Sijui kama unanielewa. Hao wote ni watoto wangu. Na ukiwa mzazi si kila mtoto atakuappreciate. Kuna mtoto atatoka seme hivi na hivi na hivi, but mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanallah, hawa wote I wish them all the best. Nasema kutoka kwa roho yangu ndugu yangu. Nasema kutoka kwa roho yangu I wish them all the best kwa sababu ni watoto wangu. Lakini siku moja nao pia watakuwa wazazi na wataelewa kitu nilikuwa napitia. But I wish them all the best. Nataka wa focus kwa sababu hakuna mzazi anataka kuona mtoto wake akitabika. Hakuna mzazi hata mtoto wake kuwe mwizi atasema ni mwizi. Kwa hivyo ni ku-understand, hawa understand. Ile task ambayo niko nayo kama mzazi wa kulea vipaji. Wataweza sema nani natutumia, lakini wakae chini kama watoto wangu jamani, na waangalie kamera nini na mzazi wetu waga na provide. So ni watoto wangu mimi, I wish them all the best. Mambo kuja wafungukie na one day wata understand kabisa, kwa sababu kesho nao pia watafungua YouTube channel zao, wata grow na wataelewa. Na nikikurudisha katika hii show yako ya Real Housewives of Kawangware, kuna huyu dada mmoja ambaye anaitwa Turu Mwanaisha. Mna uhusiano gani naye? Mwanaisha kisha kushangaza nilikuja kugundua Mwanaisha kumbe ni sister yangu. Ni cousin yangu ukweli. Aisha kumbe ni cousin yangu ukweli kwa sababu anatoka Mumias. Na anatoka Mumias. Wakati mtoto wake alifariki ambaye alikuwa ni character hapo Mtekete, Mwenyezi Mungu alaze roho yake mahali pema peponi. Tulienda mpaka kwao. Nikashangaa ule ukoo ndio mahali ambao tulitoka, yani ni watu wetu. Ni binamu yako kabisa. Ni binamu kabisa. Aisha Turu, I love you so much my kuzo. Kabisa. Na Shiti, kwa ajili ya mabinti, kuna fununu ambazo nimesikia. Ulisikia fununu wapi? Wewe wacha wewe. Ninyi mnafuata watu kila kona. Udaku gani? Fununu zinasema kuwa saa zingine napata Shiti anaitwa Baba Alvin, Baba Mariam. Ndugu yangu. Kuna mtu mahali? Nadhani hilo issue itakuwa ni issue ambayo tutakuwa tunaizungumzia tukirudi hapa, kwa sababu tuko ndio the leading online interview platform number 1 in Eastern Central Africa. Na hiyo issue tutakuwa tunaizungumzia wakati tutarudi hapa. Kwa sababu kakangu, siwezi kataa sitaki urudi hapa. Sitaki urudi hapa. Watoto wako kuna Mariam Auma, Mluya wangu huyo mtoto wangu, na kuna Alvin. Ndede sijakataa watoto wako. Lakini kama kuna issue na mimi ni Mluya ndugu yangu, unataka kunitoa kwa soko kwa nini ndugu yangu? Na Waluya unajua vizuri. Kuanzia kwa babu yangu the great na Bongo Mumia mpaka Wanga hakuna yule alikuwa na nyumba moja. Utaki nafasi ya nyumba ndogo ndugu yangu. Kwa hivyo unajaribu kuniambia kuwa Mariam na Alvin ni wamama tofauti. Unamaanisha nini ndugu? Nitazungumzia hiyo. Hiyo ni mtu na ndugu yake. Nikirudi hapa nitazungumzia hiyo issue. Kaka acha kunitoa kwa market mani. Kaka sitaki urudi kwa hichi kiti kunielezea hilo swala. Nyorosha tu. Ndio nimesema hivi kwa njia nzuri. Bado tuko na usanii, tutafanya miaka mikaka mpaka siku tunatoka hii dunia. Watoto wote ambao wanamuona DJ Shiti ni anko yao na ni baba yao. Mimi yani mashabiki zangu wakubwa waga ni watoto siku zote ndugu yangu. Twende sana. Mariam na Alvin hao ni mandugu zao wote. Sasa hiyo issue nitaizungumzia hapa. Nitaregea hapa kwa tu. Kama mnitaki hapa jamani. Tunakutaka ndugu yetu. Na pengine pia sasa hivi unafanya nini? Sasa hivi nafanya online sana. Sasa hivi niko online kwa sana. Nimekuwa online hiyo muda wote. Sababu nilirudi TV kwa sababu mimi napenda TV sana. Napenda TV sana. Nimekuwa nikiona muda wote. Sasa niliingia TV kidogo nikapata pale kuna mamidioka na kuna mchezo mwingi, yani nikajitoa. Kuna upumbavu mwingi sana wakati niliingia pale. Nilipata
kuna chain of power kibao, na hizi chain of power pia zinatumika vibaya. Nikaachana nao nikarudi online mahali ambapo nimekuja kuzoea. Sababu hata tuko ni kubwa kabisa. Tumeona watu wakisaidika hapa tuko. Na kwa sababu iko tu online. So mimi nilirudi tu online. Niko na show inajulikana kama Sinema za DJ Shiti. Kuna brands kadhaa na endorse pale Instagram na YouTube. Na channel yangu ya YouTube pale unaweza pata show zangu. Tuna trend mpaka number 1. Nadhani ulimuona legendary actor Moshi Kizangila kwa show pia tulitrend sana, tulisumbua kabisa. Na pia tuko na kijana mmoja anatoka pale Gota City anajulikana kama Madocho wa Kanairo. Huyo ni kijana tuko naye kwa show, tunafanya naye vizuri. Unajua online inaleta vipaji kila siku. Mtu kama Madocho ni mtu hujawahi muona kwa TV. Lakini the first time ulimuona kwa TV ni after muona online akiongea zile vitu zake za umbwakni. Then from hapo ndo tulimuona kwa TV zilianza kumuita. But online nilimtengeneza. Through yule dada yetu mdogo anajulikana kama nani? Mungai Eve. Ndio walimjenga. Tukaona sijui ukini nao na nini. So mimi niliona ana character nzuri sana ya acting. Nikampigia na akakuja tukafanya vizuri. Na tuko na Wizo 58. Pia tuko naye pale. Anataka wavurugane sana na Madocho hapo kwa show. Kwa nini kesho? Sasa online imeleta vipaji nyingi. Wizo 58 ni online imemleta. Madocho wa Kanairo ni online imemleta. You can imagine Madocho saizi anapiga mpaka advert. Kuna juzi advert moja tumeapproachiwa that aende afanye na hii kampuni ya tutahitaja hapa, lakini kampuni ya dawa za kunguni. Una uhakika? Sitataja kampuni lakini inaanza na P. Unaona? So hadi tu approach wakatuambia tunapenda sana karakta huyu kijana, na tukakaa chini tukamguide. Mimi kama ndugu yake mkubwa tu. Una uhakika si ucheshi wako tu? Na tuko naye pale. Kabisa. Yeah. Na hawa wacheshi ambao wanachipuka sasa hivi, wape wosia. Wacheshi ambao wanachipuka sasa hivi wajue game ni ngumu. Bichi ili ni bichi dume halizai. Bichi hii game ni ngumu. Hii game ni ngumu. Ni kugumu. Kaza misuli. Industry ni ngumu. Na kwanza sasa hizi iko online. Watu yani sasa kwanza ni noma. Sasa asubuhi unaweza fikiria ni msanii mkali, asubuhi mtu anaamka tu anasema kama unajinao venye unajinao, asha kunyang'anya watu wako ndio hao. Ndio huyo ana trend kidogo unasikia usijui mbwakni. Sijui luku mbwakni. Tena ule yani game si mchezo bro. Haitakuwa vema nikitoka ni hapa bila angalau kuchekeshwa. Najua tayari nimecheka. Watoto walale sasa. Bro, kuna wakati nilikuwa natumia simu ya Buda. Nilikuwa wakati wa yani nilikuwa naongea na chat na demu wangu na simu ya Buda. Hiyo kitu ishikufanyikia. Kabisa. Ushetumia simu ya mzazi kuchat na demu wako. Zile enzi tukiwa shule ya upili. Hata sasa nilikuwa natumia simu ya Buda na chat na demu. Sasa ikafika siku ya Valentine. Mimi hata hiyo time nishamaliza high school, unasema nini bro? Ikafika time ya Valentine. Nikachukua simu ya Buda. Nikatext ule demu. Kumbe message haikuendea demu. Iliendea rafiki ya Budanga. Akapigia Budangu simu. Ulikuwa umeandika nini? Ndio akapigia Budangu simu. Ati hello mzee Richard. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwani ni nini naendelea? Budangu akamuuliza, Oyengo, kwani unasema nini? Oyengo akamwambia, Jojo Oyengo akamwambia, zile vitu umeniandikia hapa ndio siamini. Ati kuhusu meeting yetu ya kesho ya wazee wa railway? Hapana. Ati I wish I could hold you tight. Squeeze you in my arms all night long. Ni kusqueeze gani mzee mwenzangu unataka kunisqueeze? Ndio akamwambia ni kijana alikuwa anaongea na girlfriend yake akasema
Nimedhani una support Obama. Hiyo ndio masaibu ambayo nilipata ndugu yangu. Mzee Yengo akashangaa, jamani, mzee Richard, una nia gani na mimi? Ana baba. Ala, tosha ndugu yangu, tosha. Nikiendelea hivi mbavu zitaniuma. Hayo ndio maswala ambayo nilipata ndugu yangu. La pengine huyu shangazi yako alikuwa shangazi yako ama bibi ya mko yangu? Yuko wapi sasa hivi? Bibi ule Faustin Mudheu ni marehemu. Pole. Mwenyezi Mungu alimchukua. Lazaro wake mahali pema peponi, lakini alikuwa anatupenda sana. Sijakuwa na shangazi kama huyo kabisa. Kaka, mimi nashukuru kwa muda wako. Lakini vijana wake wako nje wengi. Mmoja ndio tuko naye huku, tuna hustle, tunakula ngumu, bichi dume halizai. Unaendelea kukazana. Naendelea kukazana kabisa. Mimi nashukuru sana kwa muda wako. Na pengine ya mwisho kutoka kwako? Ya mwisho kutoka kwangu ni mimi nataka kushukuru tu wa Kenya, both nje na nyumbani. Na saizi naona love imeanza kuingia Tanzania. Nashukuru sana kwa kunishikilia muda wote. Nimepigwa maskandal kibao tangu nimekuja kwa game. Stories zingine mbaya zimetokea, lakini mjai ni kuachilia, mmenishikilia. Naomba mzidi kusafiri na mimi na kunishikilia hivyo. Na mimi nitawaporomoshea vitu back to back. Mwenyezi Mungu awabariki, awaonekanie, awainue, ajaze mifuko yenu, awape amani, na mimi pia mzidi kuniombea na nitawapatia vidonge. Kwanza hii mwaka. Ayo ni DJ Shiti hapa Kolongolo Mnyanyamu kipenda lipa kutuma pengo. Tukua Idrisi Maro Sondwa laini na Bongo Mumia mjukuu sub chief Shikanda sub location na mwana wa Victoria Songa. Na leo niko ndani ya tuko na Moma. Momanyi. Asante sana. Asante ndugu yangu. Kama unajinauo venye unajinauo, Monchoka ukuje ubanje hapa tukunauo. Tukusikize. Ni tukusikize. Vutaga nini? Unatakuna mbole kijana tumii kitu. Labda maziwa. Hapana bwana, madocho wanavuta.